maombi ya Jumanne tarehe 14. Na waomba watu wote wa dini zote katika taifa letu la Kenya, tukiwa mahali popote, na wale wataweza kuja Nyayo Stadium, wakuja Nyayo Stadium on Tuesday 14th, tuweze kuombea taifa letu, hasa katika shida hii ya njaa na shida ya ukame, ndio Mungu atupatie mvua na atuonekanie, ndio Wakenya waziangamie kwa sababu ya shida ya drought katika taifa letu la Kenya. Na waomba Wakenya ambao hawataweza kufika kule Nyayo Stadium, tuwe na ibada mahali popote, kanisa zote, dini zote, pande zote, mahali popote penye kulea maombi, tuombe taifa letu na tuombe Mungu atupatie mvua. Tumefanya mipango yote kama serikali, tuko na mbegu, tuko na mbolea, tumepanga harakati zote za kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula, lakini hiyo mipango yote haiwezi kufaulu kama Mungu hatatupatia mvua. Hata wakati tunapanga mambo ya dams na mambo yale mengine, water harvesting, bado tunahitaji Mungu atusaidie na mvua, ndio Kenya yetu iweze kwenda mbele na tusiangamie kwa mambo ama janga la ukame. Mimi niko na miaka 68 tangu nilizaliwa, na sijawahi kuwa na kiangazi kikali kama hii maishani mwangu. Mtu alikuwa na ng'ombe 100, saa hii kuna 3-10. Mimi mwenyewe hata juli ilikuwa na 70, sasa iko 12. We will gather together and have a solemn assembly where we call upon the name of the Lord for this nation. Hii siku ya Tuesday tarehe 14 February, sisi wote tunakutanika Nyayo National Stadium. Nyote mnakaribishwa.